kute mtu analitaa mbili kubwa anapata shida katika utengenezaji ama usafishaji wa mwili wake, mpaka aike kio mbele ndio anaona zile kengele zake. Sasa jikute sasa angalia hizo kengele wakati yani mjomba ono maneno wewe leti utamu mjomba, umeona, unakuta sasa mkono tumbo limekuwa kubwa hivi kama runa kadago mzee wa inzenze mkumazenze na hilo analana tumbo la nini tumbo kamba wakati kule kengele hazifikii. Sasa anahangaika anavyohangaika kufanya usafi wa mwili, kengele anazigeuza geuza vile kama vile anaparua samaki. Sasa mjomba anaparua samaki hawezi kujikata kwenye kwa sababu haoni. Sasa haoni, unaonaje? Anaweka na kio mpaka hiki kio. Ndio maana nasema mjomba, sitaki ule vyakula vya ovyo kutoka Kitambe hapa Dar es Salaam. Nimekuelewa. Mimi niona size yangu mjomba. Hiki filiza hani chenye hichi. Yaani kifiliza hii. Sasa hebu simama. Hebu simama. Watoto wadogo nao wanakigusugusu na nani? Tiza unaiona? Unaiona? Naiona. Si hapa hii. Mimi mjomba wako. Sioni na